Wananchi visiwani Zanzibar wametakiwa kuchukua tahadhari wakati wanapopanda miti kwa ajili ya kuchuma karafuu ili kujikinga na ajali za kuanguka mikarafuni ambazo hutokea mara kwa mara kile ifikapo kipindi cha kuvuna zao hilo. Tujiunge na Lila Hamisi kwa taarifa zaidi. Wito huo umetolewa na daktari bingwa wa magonjwa ya vichwa na mishipa afahamu kutoka hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, Dr. Saidi Idrisa Ahmada, wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari huo katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja. Dr. Saidi amesema katika kipindi hiki cha uvunaji wa zao la karafuu kumekuwa na matukio mengi ya ajali za kuanguka mikarafuu, hivyo ipo haja kwa wananchi kuhakikisha wanachukua tahadhari wakati wanapofanya shughuli za uchumaji na uvunaji wa zao hilo ili kujiepusha na athari mbalimbali zinazotokana na ajali hizo ikiwemo kupata ulemavu wa maisha. Wanapopanda miti wajue kuna tunaita nini ile, kuwa na kitu tahadhari. Wanawezetu wanapanda miti kwa kuwa mtu amefunga kamba, hata akianguka anakuwa, na pia watizame mikarafuu mingi ni matawi yake ni mepesi sana. Kwa hiyo ndio maana ukiona kipindi cha karafuu watu wengi wanaanguka. Sio kwa ni ajali kwa kuwa sasa hivi kipindi cha ajali, no. Kwa sababu mikarafuu ni mimbamba na watu wengi wanakuwa na mtu atayari, zile ziko nyingi kwenye tawi jembamba. Kwa hiyo tuwe makini sana katika hili. Tunapoenda wote watu jamii yote huko hapa kwetu Unguja na wenzetu wa Pemba, wanapoenda wajitahidi kuwa makini kwa katika uvunaji wao wa karafuu. Kwa sababu unapopata athari ya kuvunjika shingo na ukiwa umepooza mwili mzima hakuna matibabu. Tusidanganyane, duniani kote bado hawajawa na matibabu ya kutibu mtu aliyovunjika mshipa mkuu wa hisia. Duniani kote usidanganyike, utakimbia hapa Marekani hawaja. Ukivunjika mshipa mkuu wa hisia kubwa unaweza kutibiwa, kuwekewa zile vyuma kuweza tu japo kuwa unageuka ili vile vifupa vimefix. Lakini kwa kumshipa wesia kama umekatika, hilo duniani hakuja bado na matibabu hayo. Aidha, Dr. Saidi amefahamisha kuwa tangu kuanza kwa zoezi hilo la uvunaji wa karafuu wamekuwa wakipokea wagonjwa wengi waliovunjika tindi za migongo na mishipa ya shingo kutokana na wagonjwa hao kupata ajali ya kuanguka mikarafuu. Hasa kipindi hichi nadhani sasa hivi tuko katika msimu wa karafuu, kwa hiyo tunapata wagonjwa wengi wanaoanguka kutoka kwenye mikarafuu, na wengi wanakuja na athari kubwa za kuvunjika katika uti wa mgongo. Maana yake wanavunjika tindi za migongo, zinavunjika pamoja na ile uti wa mgongo unavunjika. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tumepata wagonjwa wingi, na wingi wao wamepata athari kubwa, wengine wamepata athari za kati na wengine kidogo. Lakini wanaopata athari kubwa ni wingi wanakuwa wanapoteza hisia kutoka, inategemea na ile level ya ile tindi iliyovunjika. Sasa wingi wakiwa wamevunjika kuanzia sehemu za tindi za shingo ama za kifua pamoja na za kiuno, kila mmoja anakuja na zile athari zinakuja kwa ile sehemu aliyoumia. Simu manake. Kama ni sasa hivi msimu wa karafuu tunapata hizi kesi, na kuna msimu wenzetu tunaita sisi msimu wa watoto kwenda pwani kwenda kupiga, ndio mnaita sijui kachu au mbizi zile. Wingi wanapovunjika mishipa hii vifupa vya shingo na vishupa vya fungu vimeshivunjika pamoja na mshipa mkuu wa hisia umekuwa involved, inakuwa ni kesi kubwa. Wingi wao wakipona wanabaki walemavu wa maisha. Wingi wao hao wa mikarafuu, hao wanaenda kupiga mbizi. Karafuu ni miongoni mwa zao linaloongeza pato la nchi kwa kuingiza fedha za kigeni, hivyo ni vyema kwa wananchi kuchukua tahadhari ili kuliwezesha zoezi hilo la uvunaji wa karafuu kumalizika bila ya kuleta madhara yatopelekea serikali kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kuatibia wananchi wanaopata ajali za kuanguka mikarafuu. Leila Hamisi, Island TV.